بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki kufika sehemu kama hapa. Hapa ni sehemu ya Jacaranda, mahali tunafanyanga muhadhara. Waislamu tumesimama mbele yenu tena mara nyingine. Jana tuliwaambia tumepata futari ya watu 20. Leo tuko na watu 26. Ina maana hiyo ni 2,260. Imebaki watu 174. Yani family 174 ndio imebaki. Out of 200 tuko na 26. Waislamu bado tuko mbali sana, na tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, na ni wakati wa Ramadhani, na wakati ya kuchuma khairi, na ni wakati ya kutoa sadaka kwa wingi, na ni wakati unafaa kuwatolea wazazi wako, ahli yako, jamaa zako na nafsi yako pia. Ndugu zetu Waislamu, sote tunataka fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuweze kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni tusimame kidete, yani tusimame na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwalishe hao mayatima, na tuwalishe maskini, tuwalishe muallafatul qulub, tuwasaidie wasafiri. Hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ndani ya dini, na ni wakati ya kutoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa sana. Yeye ndio alikuwa mstari wa mbele, alikuwa anatoa sadaka sana wakati wa Ramadhani. Alikuwa anawalisha mayatima, alikuwa anawalisha wajane, alikuwa anawalisha muallafatul qulub. Maasahaba walikuwa muallafatul qulub. Na alikuwa anawalisha, alikuwa anatoa mali yake ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, na sisi tutoe mali yetu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa. Ndio Allah anatuambia tutoe mali yetu na nafsi yetu. Tunasimama barabarani, tumetoa nafsi yetu. Sisi hatuna mali ya kutoa, lakini tunawahimiza nyinyi Waislamu mtoe mali yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wametoa, Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah, na wale hawana, Allah subhanahu wa ta'ala wapatie ya kutoa, na wale ambao wako na nia ya kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah. Na sisi sote Allah subhanahu wa ta'ala tukutanisha katika jannatul firdausil a'la. Yetu ni hayo machache Waislamu. Tumebakisha family 174. Tuko na family 26 peke yake, na tumepanga kugawa hiyo chakula siku ya Jumamosi au Jumatatu au Jumapili, ili yetu tunataka kugawa hiyo chakula. Kwa hivyo Waislamu tujihimize na tuhimize wenzetu pia. Kama uwezi toa ama huna uwezi himiza yule mtu anaweza toa, tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا مصطفى أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, kama vile ndugu yangu hapa Sheikh Ali amezungumza akasema kwamba kufikia sasa hivi chakula ambacho kimepatikana ni cha takriban familia 26. Hivi ni kusema kwamba tumebakisha bado familia 174 ambao bado hawajaweza, na siku zinakimbia. Tushaingia katika Ramadhani na sasa hivi siku zinakimbia. Kwa hivyo watu hawa wanatusubiri, na kwa sababu kama hivyo Sheikh Ali amesema kwamba Mwenyezi Mungu amesema tufanye biashara, kutoa nafsi na kutoa mali. Sasa sisi tumejitoa kwa nafsi, na nyinyi ndugu zetu tunawategemea kuweza kutoa mali katika zile ambazo mmepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni mwezi wa kutoa sadaka zaidi, na tulisema kwamba tuna mayatima, tuna hawa watu wa kusilimu ambao yote majukumu yetu sisi Waislamu, kwa sababu
waweze kuweko nyoyo zao katika kudhibitisha nyoyo zao katika imani au katika dini. Hao nao mayatima ni majukumu ya Waislamu. Ndio maana katika aya wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia, alizungumzia mayatima na akazungumzia maskini, ambao ni mambo ya muhimu sana kwa kila Muislamu mukallaf kuweza kuwashughulikia. Kwa hivyo Waislamu tunatarajia kwamba tuweze kuwashughulikia haraka, kama hivyo Sheikh Ali amesema kwamba tunatarajia hii siku ya Jumamosi au Jumapili au Jumatatu tuweze kugawa chakula hichi kwa wale ambao wanaohitajia chakula hichi zaidi. Na kama vile tulisema kwamba hata sasa hivi kuna watu ambao ni mtihani sana, ni mtihani mkubwa sana hata kupata hiyo riziki wa Waislamu. Tunashindwa tutawafanya vipi? Lakini kwa sababu bado tuko kwenye mfululizo huu, tuko kwenye mchakato wenyewe wa kuweza kuwashughulikia, tunaomba Waislamu tumsituangushe kama vile siku zote huwa tunafanya. Tunaomba inshallah tushikane mkono pamoja tuweze kupelekana katika safari hii kwa pamoja. Na tulisema kwamba wewe ukitoa sadaka yako Muislamu, kusudio lako. Tuna matatizo mengi, tuna mitihani mingi, tuna mambo mengi ambayo sasa yanatuandama. Na vile tulisema kwamba mwaka huu au Ramadhani ya mwaka huu ni tofauti na Ramadhani zile zingine, kwa sababu Ramadhani hii imekutana na mwezi wa Januari. Alafu tena pia imekuta Waislamu wengi wakiwa katika hali ya uchochole, hali ya chini, kwa sababu kutokana na ukame na njaa, sehemu nyingi unasikia kwamba wale wanaotegemea wanyama unakuta kwamba wanakufa, biashara zao, shughuli zao na mashamba yao, unakuta kwamba hakuna mazao, hakuna mifugo, ndio hao wanakufa kwa sababu ya njaa, hawawezi wakafanya biashara aina yote. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna shida moja kubwa mno Waislamu. Tuna shida kubwa sana Waislamu. Sasa tunaomba kwa heshima na taadhimu Waislamu tuweze kulifanya zoezi hili kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki na kuweza kutufanyia wepesi katika njia ya kheri zaidi. Na haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayoaridhia. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tuweze kutufanyia wepesi. Wale ambao waliweza kutanguliwa na ndugu zao, Mwenyezi Mungu ayajalie makaburi yao kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, awala sijajalie makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo moto wa jahannam. Na vile vile Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao hawajapata ndoa waweze kupata ndoa za kheri nzuri zenye utulivu. Wale ambao wanasumbuliwa na waume zao, wake zao, Mwenyezi Mungu aweze kuwatuliza na kuweza kuwapa amani. Wale ambao wanasumbuliwa labda na watoto wao, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa amani na utulivu. Wale vile vile ambao wanasumbuka katika biashara zao, hazina faida, wapate wateja, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wateja na ziweze kupata faida. Wale ambao vile vile wanasumbuka katika maradhi, Mwenyezi Mungu aweze kuondolea kwa sadaka hizi, Mwenyezi Mungu aweze kuondolea maradhi yao na kuweza kuwafanyia wepesi. Vile vile ambao watu waliokuwa na ugumu wa kupata ajira, kupata kazi, Mwenyezi Mungu kwa sadaka hizi ambazo mtakazozitoa au mnazozidi kuzitoa, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupata kazi, na kazi zenyewe ziwe zenye baraka, ziwe zenye mazao na ziwe na faida na kheri kubwa. Wale ambao waliokuwa na mashamba, Mwenyezi Mungu awape kheri katika mashamba yao, katika mazao yao. Waliokuwa na mifugo, Mwenyezi Mungu awabariki na wafanyie wepesi katika mifugo yao, na shughuli zote katika ulimwengu wa Kiislamu Mwenyezi Mungu afanyie wepesi hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo Waislamu tunawatarajia tufanye zoezi hili kufikia hizi siku mpaka kufikia Jumamosi inshallah, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi zaidi inshallah. Na tulisema jambo lingine ya kwamba Waislamu zaka Waislamu sisi walimu tuko hapa wakati mwingine, ndio maana ukakuta kwamba mwaka uliopita safari imetutatiza sana, ili tutatiza sana kutokana na kwamba hali yetu sisi wenyewe ni hafifu. Hali yetu sisi wenyewe ni taaban. Waislamu unakuta uko unasumbuliwa nyumbani, unakuta uko unasumbuliwa mashuleni, unakuta uko sijui unasumbuliwa sijui wapi. Familia ndio hii inakuhitajia. Safari hii inatakana kazi ya dawa kufanywa bila kusimama, kwa sababu ndio kazi ambayo ni ya muhimu sana ambayo mitume alifanya, na hii kazi ni kazi ambayo ni faradhi na ni faradhi ya ambayo ni ya muhimu sana. Kwa hivyo Waislamu, zakat tunahitajia. Kama vile mashaka jana walisema kwamba mmoja anaweza kumchukua Sheikh Ali, anaweza kumchukua Sheikh Hassan, anaweza kumchukua mimi, mwingine anaweza kumchukua Sheikh Salim, mwingine anaweza kumchukua Abdul Aziz hapo mwana kamera yetu, na tunaweza tukawa na katika msimamo mzuri, na tunaweza tukawa kwamba tuna dini hii inaweza kaenda vizuri bila usumbufu wote, na tukuweza kufanya kazi hii bila usumbufu wa Islam. Na vile vile tulisema kwamba wale ambao wanasilimu pia tuna matatizo ya mavazi, stara.
jarabibu, hijab, na utoe nguo nzuri kama unazo nguo ambazo ni za ziada, toa ili waweze kupata nguo za ziada, kanzu, nguo ambazo ni za ziada, kwa sababu ya hao ambao wanaosilimu, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na hapa duniani na kesho akhera. Na mkumbuke Waislamu ya kwamba tunao mayatima ambao huwa tunawashughulikia sana, na huwa hatuwashughulikii hata nyinyi mashahidi, huwa hatuwashughulikii mayatima hawa ya kwamba ni kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hawahitaji mwezi wa Ramadhani tu, wanahitajia mwezi wa Ramadhani na mwezi usiokuwa wa Ramadhani, kwa sababu hawa ni majukumu yetu sisi Waislamu. Hawana wazazi, hawana watu wao, sisi ndio watu wao, sisi ndio familia yao, sisi ndio wazazi wao, sisi ndio ndugu zao. Kwa hivyo ni lazima tusimame na watu hawa, tusimame na watu hawa, na hawa watu wa kusilimu tusimame na wao, kwa sababu hawana watu wengine. Kwa hivyo Waislamu, tufanye zoezi hili haraka inshallah, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atufungulie njia zetu ziwe za kheri, na Mwenyezi Mungu atatubariki atuwe na hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaka zangu, nafikiri mengi mmeongea, na ni kama mmemaliza. Yangu tu ni kuhimiza kwamba tulisema kwamba familia moja tulipangia kuanzia 10,000 familia moja ndio apate ration mzuri ambaye inaweza kumwendesha mpaka tumalize kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ukitoa familia moja, unaweza toa familia moja, unaweza kutolea familia 2 ama familia 3 ama familia 4 ama 5, hata ukitaka kutoa familia 50. Kuna watu wana uwezo. Unajua Mwenyezi Mungu amefadhilisha wengine kuliko wengine. Kwa hivyo kama uko na uwezo na unaona uwezo wako uko juu, basi jaribu sana unaweza kutoa ya familia kama kuanzia 10, 20, ama ukamaliza yote, kwa sababu wako vidume. Mwenyezi Mungu ukiangalia katika masa, tukirudi nyuma wakati ya masahaba radhiallahu anhu, unapata kwamba kuna huyu jamaa tajiri mmoja alikuwa anaitwa Abdurrahman bin Auf, na yeye ni katika mubashirina, katika wale wamebashiriwa katika janna. Yeye aliweza kutoa mali yake yote na alikuwa bilionea wakati huo, na Abubakar Sadiq, yani wako wengi pale, lakini waliweza kutoa mali yao kwa ajili ya Allah. Khadija radhiallahu anha, mama yetu, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alitoa mali yake, Mtume akatumia katika kufanya dawa. Unajua kazi ya dawa watu wengi wanaidharau, lakini wajua ya kwamba hii ni kazi ya anbiya. Anbiya hawakuwa wanaona haya, walikuwa wanatoka wanaingia kwa masoko, wanakuta watu wanafanyia dawa, wanaenda mitaani huko ndani wanazifanyia dawa. Lakini siku hizi watu wengine wanasema mimi siwezi kwenda sokoni, mimi siwezi kwenda mitaani. Sasa sisi tunaenda hiyo mitaani. Hiyo kazi Mtume alikuwa anafanya, tunaenda huko masokoni kule, vile alikuwa anaingia mitaani huko ndani, tunaingia kwa vijiji ndani, kwa sababu hiyo ndio kazi ya anbiya. Hakuna anbiya, kazi ya kwanza walikuwa wanatumwa naye na Allah ni katika kulingania watu watoke katika kufuru waingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, jaribuni mfanye hivyo, na narudia tena mambo ya zaka. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa zaka. Nikasema hapa walimu, tuko walimu 5 hapa na kameramani wetu, walimu 4 na kamera wote. Wao unaweza mtu mmoja anaweza akachukua Ali katika zaka, mwingine anaweza akachukua Suleiman, mwingine akachukua Salim, na mwingine akanichukua mimi, na mwingine akachukua cameraman. Ndio kazi ya dawa iwe nyepesi, nyepesi kufanyika, kwa sababu kila kitu sahihi ni gharama katika kazi ya dawa, kila kitu. Kwa sababu ukisafiri gharama, bali mnaenda popote, hata ukienda mbali, yote ni inataka mambo mengi sana. So Waislamu, fanyeni bidii na tujaribu sana, tuweze hawa watu waweze kupata ration yao, na pia mayatima yetu wale wapate Kariobangi, tafadhalini. Ukitoa unatuambia, unatueleza hii ni ya watu wa kusilimu, ni ya watu wa kusilimu, na hii nyingine nimewapatia, hii pelekeni yatima. Ubainishe hapo, ndio sisi kama ni yatima tunaweka pande ya yatima, kama ni nyingine tunaweka pande nyingine, itakuwa ni rahisi kwetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam kati ya Waislamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa waumini wa kanisa hizi kanisa zingine zote zinaomba Mungu, Waislamu wanaomba Mungu, na kuna tofauti ya Wakristo na Waislamu. Ni kwa nini? Na wanaomba Mungu mmoja huyu tu ambaye tunategemea kama Mungu wetu anayelinda maisha yetu sisi binadamu. Asante sana, swali lako ni mzuri sana.
nasema kwa nini kuwe na tofauti? Wakristo wanaomba, Waislamu wanaomba, na kuna tofauti kubwa, na hali Mungu ule alituumba ni moja. Tofauti hii ama hii tofauti inaletwa na nini? Okay, mimi nitajaribu kujibu kwa uwezo ile Mwenyezi Mungu ataniwezesha niweze kujibu hiyo swali. Kwanza, kitu ya kwanza, tofauti inakunjia kwa mambo, hata tusiende kwa mambo mengi, mambo mawili tu. Kwanza, kuhusiana na Mungu mwenyewe. Sisi Waislamu tunasema Mungu ni mmoja. Hakuzaa, hakuzaliwa, hana watoto, hana bibi, ako peke yake. Na yeye ndio ameumba kila kitu katika mbingu na ardhi, na kila kitu kilichoko katika mbingu na ardhi yeye ndio ameumba. Wakristo nao wanasema Mungu ni mmoja, lakini huu Mungu au katika sehemu tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ama nakosea hapo baba? Haujakosea. Ndio maana hata nimesimama hapa kutaka kujua utofauti wake ni gani. Na Mungu ni huyo mmoja tu ambaye tunayo. Yes. Sasa ndio naona hapo ndio shida ilikujia kubwa. Hawa Waislamu wanastick Mungu ni moja na hakuna mwingine. Na pande nyingine Wakristo nao wanasema Mungu ni moja lakini ako katika sehemu tatu. Sasa na sisi Waislamu tunakataa. Na nyinyi pia mnakataa pande ile nyingine. Sasa ili tuweze kupata answer, tunauliza manabii. Kwa sababu manabii wako na answer. Sisi hatuwezi kuwa na answer. Manabii walikuwa wanaongea na Mungu, wana answer. Kwa hivyo hebu tuangalie manabii wawili watatu wamesemaje kuhusiana na Mungu. Mungu ako ni mmoja ama ako mmoja na pia ako na sehemu tatu ama namna gani? Yes. Kabla hata uendelee hivi. Ningependa hasa kujua Muhammad ni nani na Yesu Kristo ni nani? Asante sana. Unaona ulimwengu huu ambayo tunamoishi, sababu sisi tumezaliwa tu tukakuta dini ya Kiislamu iko, dini ya Kikristo iko kabisa, na ni vizuri sana wakati umefika katika hii kiwanja ya Jacaranda, Soweto, kuweza kuelimisha mambo kuhusu Waislamu. Na mimi kama Mkristo najaribu kuuliza Muislamu ndio mgani na Mkristo ndio mgani, na hao watu wote wanaomba Mungu mmoja huyu ambaye tunamtegemea. Naam, asante sana. Wacha nianze na swali la kwanza. Kuhusiana kwa nini kuna tofauti, nikakwambia tofauti ya kwanza ni Mungu. Nyinyi mnasema Mungu ako mmoja lakini ako sehemu tatu. Waislamu nao wanasema Mungu ni mmoja, haiko katika sehemu tatu. Na ili tupate answer huyu Mungu ni nani, tunaangalia manabii. Wacha nianze na upande ya kwetu ya Waislamu. Muhammad ndio amepewa hii kitabu cha Qurani, ndio amekuja na hii kitabu cha Qurani. Muhammad anasemaje kuhusu Mungu? Anasema Mungu ni wangapi? Qurani 37 soma 4. Sijui kama umeshaiona Qurani mzee wangu. Umeshaiona kitabu cha Qurani? Kitabu ya Qurani. Umeshaikiona? Hata kabla nizaliwe kilikuweko. Nasema kukiona hivi kwa macho hivi. Kukiona tu kwa macho hivi. Lakini sijawahi kufungueko ndani. Sasa unaona sasa hii ndio ile imefunguliwa. Hii ni lugha yake ile ilikuja naye original Kiarabu, tafsiriwa na Kiswahili, na hii ni maelezo yake. Inaweza kuwa Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, Kijaluo, Kiarabu, Kimasai, Kiarabu, Kirashia, Kiarabu, Kiamerika, hivyo. Inatafsiriwa namna hiyo. Soma sura ya 37, soma 4. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini Mungu wenu ni mmoja tu. Unaona? Nabii Muhammad ndio alikuja nyuma kabisa, nyuma ya manabii wengine wote. Sasa yeye akafunua na Mungu aambie watu Mungu ni ngapi? Mungu ni mmoja. Natoa maandiko mawili tu hapo kwa Qurani. Qurani 112 1 mpaka 4. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Unaona? Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa kitabu cha mwongozo wa Uislamu inasema Mungu hafanani na kitu chochote, na hakuzaa na wala hakuzaliwa. Yaani yeye ndio ameumba viumbe ambazo zinazaa na zinazaliwa. Unaona? Hiyo ifunga hiyo sasa.
Okay, ni swali. Hiyo ni moja. Wacha nimalize. Nimalize sasa. Tunasema tuangalie manabii kadhaa. Yes. Walisema Mungu ni wangapi? Sawa. Sasa tukuje tu kwa kitabu chenyu cha hii ambayo mnasomaga. 6 kitabu cha Kumbukumbu. Hii kitabu ambayo tunasomanga ni Bible. Ndio hii sasa. Ndio, na sasa najaribu kuuliza hii Bible na Quran. Kuna tofauti ya Bible na Quran? Zote zinaongelelea kuhusu jambo moja, jambo hili ni jambo la Mungu ambaye alituumba. Tutakuja huko kwa sababu maswali umeuliza mawili kwanza na hii nyingine ya tatu umeongeza. Tumalize hii kwanza. 6 Kumbukumbu la Torati. Sikia Israeli. Musa anasema Mungu ni wangapi? Sikia Israeli. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Unasikia? Naye Musa aliambia wana wa Israeli Mungu ni ngapi? Mmoja. Haya, Nyakati wa pili 7:22. Pili wa kwanza, angalia tu utapata. 7:22. Saba 22 nasema. Nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliwaleta kutoka nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine wakaiabudu na kuitumikia. Sio hiyo. Twende katika kitabu cha Hosea 13:4. Tunaangalia manabii wachache tu, very few. Lakini mimi Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Unasikia? Nabii Hosea naye anasema Mungu hauta mwingine. Mungu ni ule moja tu. Tukuje kwa Yesu. Tumalizie kwa Yesu tuone namna gani. Na Yesu anasema Mungu ni wangapi? Marko 12. Marko 12. Marko 12:28. 12:28. Naam. Ah, 12:28. Naam. Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye. Naam. Akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi ile ya kwanza? Yesu akamjibu ya kwanza ndiyo hii. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Unaona manabii watatu. Tumetoka kwa Muhammad, tukakuja kwa Musa, tukakuja kwa Hosea, tukakuja kwa Yesu. Wanasema Mungu ni ngapi? Hebu tuende kwa Paulo. Naye Paulo anasemaje? Timotheo wa kwanza 2:5. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu. Unaona? Sasa Biblia pia nayo inaweka kwamba Mungu ni mmoja. Lakini kuna watu walikuja wakasema Mungu ni mmoja katika watatu. Unaona? Kulingana nimesikia mimi. Naam. Mkristo amesema nini? Naam. Amesema Mungu ni mmoja. Okay. Waislamu wanasema nini? Wanasema Mungu ni mmoja. Okay. Katikati ya Mkristo na Muislamu ni nani anayoelezea binadamu hawa ambao wako kwa hii dunia ukweli wa Mungu? Pale nilikwambia mwanzo, kuna Wakristo ambao wanasema kuna kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni kweli? Unajua hiyo ni matamushi tu, lakini tunataka ukweli. Vile sasa kimaandiko hakuna pahali imeandikwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Okay, sasa tuondoe hiyo Mungu Baba, Mungu nani? Naam. Kwa sababu hiyo labda ndio inapotesha Wakristo wengine. Naam. Na Waislamu. Naam. Kuna tofauti ya Muislamu na Mkristo? Ndio, tofauti iko tofauti kubwa sana. Kwa nini? Na wanaomba Mungu mmoja. Wakristo wanaabudu Mungu ambaye ni mzazi na Waislamu wanaabudu Mungu ambaye ni muumbaji. Tumeelezewa vizuri kabisa Mungu ni mmoja. Ndio. Na Wakristo wanapohubiri wanahubiri kwa sababu ya Mungu ni wawili. Kwa nini? Lakini wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa? Okay, ukuje. Na Muhammad ni mwana wa nani? Muhammad ako na mama yake anaitwa Amina na baba yake anaitwa Abdullah. Akiwa kama nani? Akiwa kama mtume wa Mungu.
akiwa kama mtume wa Mungu. Yes. Mama yake alikuwa nani? Mama yake alikuwa ni mzazi tu. Nani aliyomuumba? Aliumbwa na Mungu, Mwenyezi Mungu. Very. Naam. Naona hapo tumeelewana hapo. Na baba yake mama yake anaitwa Wahab. Amina binti Wahab. Okay. Hebu tukuje kwa Kristo sasa. Ambaye ni Yesu. Mama alikuwa na mama. Kristo alikuwa na mama. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mariamu. Alikuwa na baba. Baba hakuwa naye. Baba hakuwa naye. Yes. Very. Lakini yule baba yule aliwekwa kama baba yake, unaweza eleza jina yake alikuwa anaitwa nani? Ni mimi siwezi jua baba yake kwa sababu mimi kulingana na mujibu wa Biblia inaniambia maneno haya 6:3 kitabu cha Marko. Najua ni vizuri tunapokuwa tunafundishana tufundishane ukweli wa maneno. Ndio hiyo tu tunaenda huko. Nani? Yesu Mwenyezi. Soma 6:3 Marko. Inasema mwalimu wangu, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Unaambiwa yeye ni mwana wa nani? Mariamu. Na sisi Waislamu tunamuita Isa bin Mariam. Isa bin Mariam. Ni kwa nini hivyo? Kwa sababu hakuwa na baba. Hakuwa na baba. Jina baba linatumika katika jina. Muhammad alikuwa na mama na baba. Alikuwa na baba na mama. Inataka time sana ndio tuifungue. Ni wapi sasa? Ni wapi na kuchanganya? Ni wapi na kuchanganya hivi? Ukiangalia vizuri kabisa. Mimi sasa vile niko hivi. Mimi ni mzee. Nina watoto. Yes kabisa. Nimezaa. Kabisa. Hao watoto wanajua mimi kama baba yao. Yes. Wanajua mama yao kama mama yao. Kwa sababu sisi ndio tumewaleta kwa hii dunia. Si ni kweli? Ni kweli. Na wewe unasema Maria na nani? Maria na Josefu hawako. Hii kitu ilitokea wapi? Aliweza kuzaliwa na neno kutoka kwa Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu akitaka kuumba kitu anatumia neno. Sasa malaika alitumwa kwa Mariamu na akaletewa neno. Hiyo neno ikaingizwa katika tumbo la Mariamu, basi ikawa kiumbe na ndio akazaliwa Nabii Isa. Okay. Shida ya Mkristo na Muislamu ni gani? Shida ni moja. Kwa sababu wote wanaomba Mungu mmoja huyu. Shida ya Wakristo na Waislamu. Sisi kitabu yetu tunafuata vizuri sana. Lakini nyinyi kitabu yenu hamfuati. Yale maneno yanaambiwa pale mingi hamuifanyi. Naelewa vizuri kabisa. Hii ni Korani ambaye mwenzetu ameshika kwa mkono. Naam. Vile vile nimeona ameshika pia Bible kwa mkono. Naam. Which ni gani ambaye tutafuata kama sisi viumbe vinavyotaka kujua Mungu ni nani? Mungu ambaye yeye mwenyewe ndio anatulinda hata tunapoongea hivi. Ni Mungu ndio anatuma tunaongea. Asante sana. Hiyo swali mzuri sana. Wewe katika hizi vitabu mbili wewe unaamini gani? Katika hizi vitabu mbili mimi naamini hizi vitabu zote mbili. Kwa sababu gani? Nilipozaliwa nilizipata zikiwa na wakati zilipokuwa zikiwa tunaelezewa ni mitume ndio waliandika hizi vitabu. Asante sana. Tukakuja kuelezewa wanabii wa Yesu Kristo ndio waliandika vitabu hizi. Wakina Musa vile mnafungua, wakina Marko vile mnafungua, wote si walikuwa ni naweza sema namna gani? Wote walikuwa ni mitume ya Mungu aliyoleta katika dunia hii. Watuelezee sisi wale hatujui. Sasa ile hujui, hebu tuanze na moja hapa. Chukua mpira hiyo peana. Ile kwanza, hebu funga hii kwanza, hebu funga ile Biblia kidogo. Hebu soma 4:14 kitabu cha Luka. Tuanzie hapo. Hapo tutapelekana vizuri sana. Luka 4:14. Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hapa tunafundishwa na Biblia desturi ya Yesu, kila siku ya ibada anaenda kwa nyumba inaitwa sinagogi. Sawa?
kwa kishoti anaenda kwa kanisa. Ti kanisa, inaitwa sinagogi. Kuna tofauti ya kanisa na sinagogi ni nini na kanisa ni nini? Haya, fungua ni nini? Biblia inatuambia yenyewe. Wacha ituambie. Waandishi wa Biblia ndio wamekuwekea hapo nyuma. Wamekwambia ukiona neno la kutatiza, angalia maana yake. Hebu soma. Nataka unisomee sababu Soma. Wewe Sinagogi Nini? msikiti wa Yahudi. Kumbe waandishi wa Biblia waliyatafsiri neno synagogue katika Biblia wakasema ni msikiti ya watu gani? Msikiti ya Waislamu. Imeandikwa msikiti ya watu gani? Ya Wakristo ama ya Wayahudi? Ya Wayahudi. Wayahudi ni kabila, si kabila? Wayahudi ni kabila. Ni kabila. Yeah. Kwa mfano mimi nimetoka pande ya Central Kenya. Yeah. Sawa? Yeah. Mimi ni mtu msafiri wa kutoka Mount Kenya. Ile msikiti tunajenga kule kwetu ndani. Huko Murang'a ndani. Tukitengeneza hiyo msikiti, watu watakuwa wakisema hii msikiti ni ya watu gani? Ya Waislamu. Ya Wakikuyu. Lakini wale wanaingia hiyo msikiti, dini yao ni gani? Naweza sema ni ya Waislamu. Nasema hivi, kwa mfano, si ni kanisa iko hapa mbele yetu. Wale wanaingia kwa hii kanisa wanaitwaje? Wakristo. Wale wanaingia msikiti hii iko nyuma hapa msikiti. Waislamu. Waislamu. Kwa hivyo ukisikia mtu anaenda msikitini anakuwa ni nani? Anakuwa ni Muislamu. Huyu Yesu alikuwa anaenda wapi? Yesu alikuwa anaenda wapi? Sinagogi. Ambaye tumeambiwa ni nini? Ambaye tumeambiwa na nani? Unajua hii ni maandishi. Sio ni waandishi wa Biblia. Unless sasa ukatae waandishi wa Biblia. Unless wakatae kwa sababu hawa ndio waliandika na wakatoa. Na kwanza ulisema kwanza vizuri sana. Ukasema mimi hizi vitabu nimezaliwa nikazipata, hata mimi nimezaliwa nikazipata zote. Sasa lazima niamini kile kimeandikwa wapi? Hapa. Sasa hii imetafsiriwa vizuri, kwanza wamefanya vizuri sana. Ukiona msikiti mimi sina haya. Ndio maana nimesimama hapa. Ndio nikasema sasa tunataka tupate ukweli. Sasa huyu wa Kristo na Waislamu. Kwanza tumeambiwa wote tunaomba Mungu mmoja. Kwa hivyo kwa hivyo tumeambiwa ukiona mtu anaenda msikitini unajua ni Muislamu. Na Yesu kwa Biblia tunaona alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda msikitini. Si ndio Biblia inasema? Sinagogi maana yake si ndio msikiti? Sio mimi nimeandika. Na nimeongea nini? Si nimeongea hii ni maandishi. Iliandikwa na nani? Hata yale tulikuwa tunasoma huko pia ni maandishi. Ni maandishi. Yote ni maandishi, hata yote ni maandishi, yote ni maandishi. Sijakataa. Hata hii nini uko nayo. Si bado ni maandishi na nimesikia ukitaja sijui Waarabu, sijui nini. Kitu kama hiyo. Si ndio? Hata hao Waarabu waliandika. Ngoja kidogo. Hata hao Waarabu walikuwa wanaenda wapi? 17:1. Muhammad alikuwa anaenda wapi? Tuone kama atalingana na Yesu. Muhammad naye alikuwa anaenda wapi? 17:1. Kitabu cha Qurani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Utukufu ni wake. Yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestina. Unasikia? Kutuambia naye Muhammad alikuwa anaenda msikiti wa alikuwa anaenda msikiti wa Maka. Kule nchi ya kule Muhammad. Alikuwa anaenda Yesu Kristo. Na Yesu tulikuwa naambiwa naenda msikiti ya Yerusalemu. Ulikuwa unaambiwa, tulikuwa tukiambiwa ama ni kusikia tulisikia? Tunasikia na tunaambiwa tunasikia na masikio yetu. Tunatoa kwa maandiko. Kwa maandiko. Nimetoa watu wawili. Maandiko moja iko kwa upande wa nini? Wa Biblia. Na maandiko ingine bado iko kwa upande wa nini? Quran. Hizi vitabu zote zimeandikwa na nani? Ni binadamu. Qur'an haijaandikwa na binadamu. Mimi inajisemea yenyewe, inajitetea. Hebu turudi. Na 80:11. Turudi kama watu tunavyo kuelewa. Hebu sikiza, wewe sikiza tu. Qur'an ile ninavyoelewa. Ni kitabu imeandikwa. Si ni ukweli ama si ukweli? Na nani aliandika? Mwenye kuandika ni mitume, si ndio? Si mitume. Ni nani? Ungesikiza ikwambie yenyewe. Unajua hata ungeeleza ingekuwa. Siwezi kueleza kwa sababu kitabu chenyewe kiko. Unaeleza sababu wewe unajua. Sasa ndio nataka. Ungependa pia sisi tujue. Ndio watu wote wajue, hebu tusome. Qur'an 80:11. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo
Hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu tena wacha Mungu. Ikawa nini? Kama maandishi ya waandishi wa Mwenyezi Mungu, waandishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni watu gani? ambaye ni mitume. Hapa zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Sikia maneno haya. Usikia nasikia. Kwa hivyo Qur'ani tumeambiwa malaika ndio wameandika. Ikaletewa kifua cha Nabii Muhammad. Okay, na Bible ni watu gani? Bible sasa wewe ndio ungetuambia, kwa sababu wewe ndio Mkristo na wewe ndio unajua mambo ya kitabu, na wewe ndio kitabu chenyu ni wewe ndio unaweza kutuambia hiyo. Hiyo siwezi kukuambia. Kuna wengi wale wanajiita Waislamu. Naelewa hivyo. Kwa sababu hata niliposikia hapa, nilipofika hapa mlitajia kwa maneno mawili matatu. Ni kweli. Maneno mawili matatu ukajaribu kusema sijui wale magaidi wanaitwa Waislamu. Si ni ukweli? Alikuwa anakuambia uulize maswali, kwa sababu tunaekelewa mambo mengi sana. Watu wanatuwekelea mambo mengi. Waislamu wanafanya hivi, tunasingiziwa mambo mengi. Ndio alikuwa anajaribu kueleza. Kama ni maswali kama haya unauliza, at least uweze kuunderstand. Unajua ile ya kuambiwa ama kuona kwa gazeti huwezi elewa, lakini ukatana na Muislamu mwenyewe unamuuliza hii swali, nataka unijibu hii swali, mbona hivi, hapo nakujibu vizuri sana. Ili ulipokuwa umekwama hapa kwa mke. Okay. Hata ingawaje nitaenda. Sasa ukipata time utakuja? Nikipata time nitakuja. Kila siku hapa kesho. Tuko hapa mwezi yote ya Ramadhani. Basi wacha nitakuja. Karibu sana. Kuja hii mwezi mmoja hii ya Ramadhani yote tuko hapa. Nitakuja kwa sababu nimeona Bible mko nayo, ambayo uko nayo kwa very good. Na nimeona pia nini? Qur'ani pia. Tufundishane maneno. Kwa hivyo tunafundishana maneno ya Mungu tena kwa njia nzuri. Na wewe unakuja kwa sababu kanzo yako nitaanza kuiandaa sasa. Sasa nzuri sana. Haya. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na maswali yetu. Sasa hii hapa tuko na mwalimu hapa. Atasema jina lake, alafu atuambie nini, swali gani anataka kuuliza. Sasa hii tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watu nafikiri watauliza ni kwa nini tunafunga hivyo. Watu wakija watatuuliza, tutawaweza kuwaeleza kwa nini tunafunga kuanzia, kwa sababu mwingine nisikia akisema kwamba mbona mnajitesa, hamkuli chakula, mnashinda na njaa mchana mzima. Hiyo ni kitu ambayo iliwekwa na Mungu na tutaendelea tu hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa majina naitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Samuel. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana kwa maisha yangu, ameniokoa na amenisaidia. Hiyo yako ni mingi. Yes. Umeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haya. Amenilinda. Haya, lete swali. Lete swali, siingii huko. Sasa hata nitakupatia nafasi niulize swali, hakuna shida. Na nilikuwa nafikiria swali langu ni kuhusu Yesu. Naam. Je, Yesu alifunga na alienda Maka kufanya ile maneno yanafanyika Maka? Katika amri za kwenda Maka, wakati akina Yesu hakuwa wameamrishwa, wakati hao hakukuwa na hizo amri. Amri imekuja kukamilika wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Kwa sababu kila generation wana mwelekeo wao. Wana wa Israeli walikuwa na swala mbili, unaona? Sisi tunasali 5, unaona? Kila generation inakuja, Mwenyezi Mungu anawekea taratibu yake na njia zake. Japokuwa pia ibada walikuwa wanafanya, sio kwamba ibada walikuwa wanafanya kama kawaida, lakini wakati wa Yesu ibada walikuwa wanafanyia pale Jerusalem, pale Palestina. Na mtume pia wakati alipokuja pia alifanyia pale kuelekea kibla cha Maka cha Jerusalem miaka 2. Wengine wanasema mwaka na nusu. Kuelekea Jerusalem ndio baadaye akaelekezwa kuelekea Maka. Kwa hivyo mtume wakati alipokuja hakuwa anaelekea Maka direct, au hakuwa anaelekea kibla chake alikuwa hakiko Maka. Kwa hivyo kibla ambacho kilikuwepo, pamoja na kwamba kibla nyumba ya kwanza kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni Maka, lakini kibla cha mwanzo kilikuwa ni Jerusalem. Okay.
Na sababu ya watu wanaenda Maka kuabudu ni sababu gani? Kwa mfano Waislamu wanaweza omba hapa na Mungu awasikie, si ndio? Na kuna lazima ya mtu kuenda Maka. Is it necessary, mandatory to do so? Ndio, kwa sababu kila ibada ina masharti yake na vigezo vyake. Sasa ibada ya hija ina vigezo vyake ambavyo vinalazimu watu waende huko. Na hata Taurati ilisema hivyo. Kwa Taurati. Kwa hivyo mambo ya kwenda hija alianzisha ile ibada pale Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu ndio alianzisha ibada pale Maka, na Nabii Ibrahimu hiyo nyumba ya Maka yeye ndio alijenga wakiwa na Ishmaili, mtoto wake Ishmaili. Na ndio nyumba ya kwanza duniani kujengwa ya kuabudia Mungu. Hakukuwa na nyumba nyingine. Unless mtu aniletee nyumba nyingine. Nyumba ya kwanza duniani ambayo Mungu alijenga ya kuabudia watu ni ile iliyoko Maka. In the first house in the world. Quran 3:96. Na ilijengwa na Ishmaili na Ibrahimu pamoja. Ndio walijenga nyumba ya Al-Kaaba. Na Ibrahimu ndio wa kwanza kuambiwa ita watu katika hija. Kuita hija. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Unaona sasa? Kwa hivyo Maka ndio ilijengwa nyumba ya kwanza ya ibada ambayo ilijengwa na Ibrahimu na mtoto wake Ishmaili, na imeandikwa ndani ya Qur'an. Anaenda kusema Mwenyezi Mungu. Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu. Hapo Maka ndio na Ibrahimu alikuwa anasimama pale Maka. Na anaingia nchi hiyo, anakuwa katika salama. Na Mwenyezi Mungu amewajibishia watu wafanye hija katika nyumba hiyo. Yule awezaye kufunga safari kwenda huko na atakayekanusha au asende na hali ya kuwa anaweza, basi Mwenyezi Mungu si mhitaji wa kuhitajia walimwengu. Unaona sasa? Kwa hivyo hija inaenda ule mtu ako na uwezo. Kama mimi sina uwezo wa kwenda hija, siwezi kwenda hija kuhiji Maka. Lakini wale watu wana uwezo ndio wameambiwa waende. Lakini nikiweka nia ya kwamba siku moja nikipata hela nitaenda Maka, Mwenyezi Mungu ananiandikia thawabu. Ananiandikia mazuri katika kitabu changu. Sababu nimeweka nia nzuri ya kwamba nataka kwenda katika nyumba yake, nikazuru katika nyumba yake. Naam. Okay, nimekusikiza vizuri sana mwalimu. Sawa. Lakini sasa kuna shida kidogo. Mimi nakuanga napendanga evidence. Sawa, evidence. Kile unasema utuonyeshe evidence. Evidence ya nini? Kama hauna evidence ya jambo fulani, haikuangi vizuri sana kusema hiyo jambo kama huna evidence. Umesema hiyo nyumba ya Maka mwenye alijenga ni Ibrahim na mtoto wake. Uko na evidence? Iko na evidence. Qurani 2:225 anzia hapo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kumbukeni habari hii pia. Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama. Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, alikuwa anasimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia. Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, yani safisheni nyumba yangu kwa wale wanaozunguka kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo. Wanaozunguka kutufu ni ile wanaona wanazunguka pale, na kwa ajili wanaorukuu na kusujudu na wanasujudu pale. Turuke 21:27 kabisa. Atone 27. Nakumbukeni habari hii pia. Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili pia. Angalia, kumbe mwenye kuinua ukuta ya hiyo nyumba kutengeneza ni nani? Kwa mujibu wa Qur'an. Kwa mujibu wa Qur'an ni Ismaili pia na Ibrahim. Unapata ushahidi sasa? Okay. Sasa hii ni Qur'an inasema mambo ya mtu ambaye aliishi maelfu ya miaka kabla Muhammad akuwe, si ndio? Na hii story inafaa kuwa imeandikwa kwa vitabu, si ndio? Vitabu gani? Kwa mfano kwenye Torati, kwa sababu Torati Torati tupatie. Tutatoa. Kwa Torati nasema kwa mfano. Mimi sina uhakika kwa sababu hii story haiko kwa Torati.
Huwezi kusema iko kwa Torati na Torati yenyewe huna. Torati tuko nayo. Iko wapi Torati? Lete Torati. Lete tumpatie Biblia Torati. Torati ni vitabu Hakuna pahali Torati. Torati ilikuwa ni kitabu moja. Sio vitabu. Si vitabu. Kwani Qur'ani si ni moja na iko na verses nyingi? Nini? Qur'ani inaitwa Qur'ani. Iko na ngapi? Iko na sura ngapi? Ni chapters iko nazo. Iko na chapter 112. Hiyo ni Qur'ani moja sasa. Na sasa kwani tukisema hii Torati iko na vitabu ndani yake vingi, shida ni nini? Nani aliweka hizo vitabu? Nani aliweka hizo vitabu? Si viliandikwa na Musa. Wapi? Wapi Musa aliandika? Aliandika Musa wapi namna gani? Musa kwani wapi Musa aliandika? Musa si aliandika vitabu vya Torati. Haya. Tupe ushahidi. Ndio hii. Na mimi nitakuja pia. Yes, evidence ndio hii. Vitabu 5 vimeandikwa na Musa ambavyo ni Torati. Kuna Genesis. Torati iko wapi? Tuletee Torati hapa. Tunataka Torati ya Musa. Achana na vitabu 5. Kitabu cha Mwanzo si Torati. Ni nini? Hiyo si Torati. Inaitwa Mwanzo tu. Lakini sasa ni mwanzo. Kitabu cha Kutoka ni Kutoka tu. Exodus. Unaona? Exodus. Kwanza jina Exodus, fungua hata simu yako. Exodus ni jina la Kigiriki. Na Ditro ni jina la Kigiriki. Si ndio mwalimu? Ndio nakwambia, Deuteronomy ni jina la Kigiriki. Exodus ni jina la Kigiriki. Musa hakuwa Mugiriki. Musa alipewa kitabu moja. Na mimi ili nikwambie ukweli, hakuna pahali Yesu alisema je, hamukusoma katika kitabu cha Mwanzo? Hamukusoma katika kitabu cha Kutoka? Hatukutoka katika kitabu cha Hesabu? Kila saa Yesu akiongea anasema, "Je, hamukusoma katika Torati ya Musa?" Hatukusoma katika Torati ya Musa. Yesu maana moja. Sio 5. Sawa. Sasa tupe nimeelewa pale, mnaelewa sasa. Nimeelewa, yes, venye mnamaanisha. So according to what I know, kulingana na vile najua, Musa alipewa Torati na Torati ndani yake ni vitabu 5. Hiyo ni nyinyi ndio mliweka. Musa hakuweka. Kimoja. Wacha nimuulize Yesu ndio ushahidi uwe mzuri. Malaki 1:14. Ngoja kidogo nimalize hiyo andiko mbili. Malaki 1:14. Malaki 1 nitakuweka mahali. Wewe niweke tu. Hakuna shida, wewe niweke tu. Wacha nisome uniweke hapo. Malaki 1:14. Ine. Inasema mwalimu. Ine Malaki. Ikumbukeni Torati ya Musa. Angalia. Huo nabii alikuwa huko katika Old Testament, anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Si ikumbukeni vitabu. Musa hakuwa na vitabu, alikuwa na kitabu moja. Yesu naye anasemaje? Ulikuwa na Mwanzo ama Kutoka? Yesu anasemaje? 5:17 Mathayo. 5:17 mwalimu wangu, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati. Angalia, Yesu anarudia yale maneno. Torati. Ndio nauliza, Torati ya Musa iko wapi? Haya maneno ya Yesu. Si imeandikwa kwa Biblia? Si ndio nauliza kama haya. Sasa wewe ndio unataka kutuambia kwa sababu wewe ndio msomi wa Biblia. Hapana, nimequote vile imeandikwa. Yes, umequote. Sasa wewe, ngoja kidogo. Kati ya wewe na mimi na wewe hapa sisi wawili, nani Mkristo? Mimi. Unasoma kitabu gani? Hiki. Hiyo maneno imesemwa hapo ni ya kweli ya urongo? Hii ni ya kweli. Kumbe Yesu alikuwa amepewa kitabu kinaitwaje? Kinaitwa Torati. Sasa hiyo nyingine ulitoa wapi? Sasa wewe, unajua shida ambayo mko nayo hapa ni moja mwalimu, sawa? Tunaenda polepole. Shida ambayo uko nayo ni moja. Umenikotia Matthew in form of evidence. Sawa, Yesu alisema haya maneno. Yesu amesema haya maneno. Sasa nauliza hivi, ulikuwa unataka ni quote Qurani na Qurani si haijasema? Hivyo. Nataka uquote injili yako. Sawa, uende uquote injili. Ukiquote Matthew hapa, mwalimu. Ukifungua Matthew hiki kitabu, swali ambalo nitakuuliza ni moja. Sawa, umefungua Matthew ukasoma Matthew. Ukasema Yesu amesema Torati. Ngoja kidogo. Unajua wewe unataka ni kama unataka kupoteza watu kwa sababu wewe unasoma hii kitabu lakini unaniambia nisikoti hiyo maneno, lakini wewe ukikoti iko sawa, lakini mimi nikikoti si sawa. Na wewe ndio msomi wa hiyo kitabu. Sasa tuende vile unataka. Sasa nataka nijue vile unataka tuende. Haya tuendelee. Okay. Maana yangu ni hii. Sawa. Huwezi fungua Matthew, sawa? Uniambie Yesu amesema hivi. Sawa. Kwa hivyo Yesu hakusema. Kwa hivyo katika Mathayo Yesu hakusema. Ni wewe nauliza wewe, kwa sababu wewe ndio Mkristo. Kwa hivyo Yesu alisema hakusema? Thibitisha mbele ya watu hapa. Nataka kudhibitisha. Thibitisha kama alisema. Sawa.
nataka kusema hivi, sawa? Umefungua Matthew, sawa? Kwako wewe mwalimu, umefungua Matthew in form of evidence. Unaniambia Yesu alisema hivi, sawa? Maneno ya Yesu amesema hivi. Unaona? Ndio maana nikakuuliza wewe, sawa? Ukinisomea Matthew, sawa? Unaamini ya kwamba huyu Matthew maneno ambayo anayasema hapa ni maneno ya Yesu, sawa? Ukiniambia wewe mwalimu, haya maneno hapana, siamini kama ni ya Yesu, then usinisomee, sawa? Okay. Ukuje na ile Injili ambayo wewe unaamini ni ya kweli, unikuotie maneno ya Yesu, sawa? Mimi kwa upande wangu, sawa, naamini hiki kitabu. Mimi naweza soma hiki kitabu na nikwambie wewe, evidence yangu ni hii. Nauliza hivi, hiyo nimetoa. Wachana na mimi sasa. Wacha mimi nikae kando. Tulikuwa katika Torati. Tuletee Torati ndio tunataka. Torati ndio nimekwambia. Torati ni vitabu 5 vya Musa. Sawa? Ushahidi gani? Ndio hivi. Liko hapa. Kuna nani kaandika hizo? Musa. Kwa andiko gani? Na si ndio hivi. Andiko gani aliandika? Tuoneshe hii andiko. Musa aliandika Mwanzo, Musa kaandika Kutoka, Musa kaandika Hesabu, Musa kaandika Kumbukumbu la Torati. Tutolee baba. Watoto wanasoma hivi. Usituwaambie. Wewe ulisema unataka tutoe evidence. Wewe tutolee pia evidence pia. Kwa nini mnakuwa wagumu kuelewa? Si mimi si mgumu. Mimi nataka wewe umesema Musa ndio ameandika, akaandika Kutoka, akaandika Leviticus. Sasa tunaomba ushahidi tu. Ushahidi tu pekee yake. Okay. Ushahidi mimi nimekwambia Musa ameandika vitabu 5. Ndio hiyo tunataka hiyo andiko. Twende polepole. Sawa, twende polepole. Mimi ushahidi wangu ni hii Biblia. Sawa? Vitabu 5 nimekwambia wewe mwalimu ambavyo vimeandikwa na Musa ni vitabu 5. Andiko bro. Mbona nakwambia sana kueleweka? Andiko. Angalia. Anasema hivi bro. Sikiza, anasema hivi. Wewe umetuambia Musa ameandika vitabu 5, si ndio? Amepewa vitabu 5. Amepewa vitabu 5. Na ukasema yeye ndio aliandika, si ni kweli? Nimesema urongo? Sasa kama yeye ndio aliandika, ningeomba hivi, andiko gani Musa ndio aliandika Kutoka, akaandika Leviticus, akaandika Exodus, hivyo tu, ushahidi tu kidogo tu, maneno kidogo tu. Sheria ya Musa unataka kusema kwa mfano? Sijakwambia sheria, wewe umetuambia Musa ndio aliandika. Tukakuuliza andiko liko wapi Musa akaandika? Wacha nielewe hivi. Unataka andiko linasema ya kwamba Musa aliandika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, hivyo unataka kitu kama hiyo? Kwani wewe umetuambiaje? Na si wewe ndio umesema hivyo. Usichanganye. Wewe usichanganye na wewe mwalimu usichanganye. Tunataka kujua. Sawa? Umesema Musa amepewa kitabu ngapi? Vitabu 5. Na Mungu alituambia Musa amepata kitabu ngapi? Amepatiwa Torati. Kati ya wewe na Mungu nani anasema ukweli? Torati. Ngoja kidogo tafadhali. Usipoteze watu. Umesema Musa amepewa kitabu ngapi? Kitabu alipatiwa Musa inaitwa Torati. Asante. Sawa. Na hii kidogo. Sasa watu wanataka kujua. Umesema Musa amepewa Torati, sawa? Hizi 5 zimetoka wapi? Hizi 5 ndio ziko ndani ya Torati. Lete andiko. Lete andiko. Okay. Hizi 5 ziko ndani ya Torati. Toa aya isomwe. Okay, wacha tufanye hivi, sawa? Evidence ya hili nitaileta kesho. Kwa sasa hiyo niseme nitaleta evidence kwa sababu sina evidence. Hapo ni sawa. Tuendelee. Leo umekuwa muungwana. Na kuanga hivi. Sawa. Sikataangi na kuanga. Tuendelee. Tuendelee la pili. Sema tumekunyima mic. Hakuna shida mwalimu. Hakuna shida mwalimu. Uliza swali. Uliza swali haya la pili. Swali la pili. Fungua tu simu yako uliza swali. Okay, unajua nilikuwa mmeniambush kidogo. Okay. Sijakuambush. Okay. Swali. Okay, sawa. Uliza tu. Swali la pili. Nataka kuuliza hivi, sawa? Yes. Nitafute hapa mstari mmoja. Tafuta tu, hakuna shida. Tafuta tu hapa freedom. Tafuta vizuri. Okay. Muulize mchungaji. Yeye mwenyewe mchungaji. Okay. Wacha niulize hii swali sasa, nimepata mstari hapa. Sawa. Unasema hivi, tukisoma Qur'ani ngapi? Qur'ani 33:49. 33:49. 33:49. Na wakati anatafuta, nataka nikuulize hivi mwalimu, unajua idda? Nishapata. Idda. Imepatikana hii. Ndio nilikuwa nauliza. Unajua idda? Tutakuja huko. Ida ni jina la msichana, jina la msichana anaitwa Ida. Okay, sawa. Wacha tusome. Nataka tusome na tuongee kidogo kiundani kuhusu hii mada.
Haya ni maneno. Weka swali. Isomo andiko ndio uweke swali gani? Si umesema isomo ndio uweke swali. Tuacha wasome. Kwa sababu hata utauliza nini haijasoma. Haya, taratibu tu mwalimu wangu. Nini bwana? Yes. Unanipeleka mbio kidogo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yenyi mlioamini, mtakapooa wanawake wenye kuamini, kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa, basi hamna eda juu yao mtakaoisibu. Na wapeni cha kuliwaza na muache mwacho mzuri. Endelea mwalimu. 50. Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliwapa mahari yao, na wanawake uliotamalaki kwa mkono wako wa kulia katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu. Na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako na mabinti wa mashangazi zako na mabinti wa jomba zako na mabinti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe. Na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu alijitoa mwenyewe bure kwa mtume kama mwenyewe mtume akitaka kumuoa. Hapo. Sasa hapa ni Qur'ani inatuambia ya kwamba kama msichana haujamgusa, sawa, hamjafanya naye hiyo kitu, sawa, hiyo kitendo, unamwacha aende bure bila kumpea time either. Sio, ni sawa? Hakuna waiting period. Na sasa nataka tusome Qur'an 65:4. 65:4. Qur'an 65:4. Hapa ndio nataka sasa ndio niulize swali. 65:4. Sawa. Umeshasema. Tulia. Futa pumzi kidogo. Mimi Haya, futa pumzi kidogo. Soma mwalimu wangu. Unajua ukiongea mambo ya ndoa na mwalimu yuko hapa. Huyu ndio mwalimu mtaalamu wa ndoa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wale waliokoma na kutoka hedhi miongoni mwa wanawake wenu, ikiwa mnayoshaka katika muda wa eda, basi muda wa eda yao ni miezi 3. Na pia ndiyo eda kwa wale ambao hawajapata hedhi bado. Na wanawake wenye mimba, eda yao ni mpaka watakapozaa. Na anayemuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Hapo shikilia hapo. Sasa hapa tunaambiwa eda ni kama huyu mwanamke umelala naye na unataka kumdivorce. Unaambiwa unakaa na yeye miezi 3, unamwangalia kama ana mimba, unawachana na yeye, anaweza enda oleke na mtu mwingine. Si tunakubaliana hapo kwanza? Na sasa namba 2 nataka tuende hapa. Swali. Hapa namba 2 sasa. Hujaleta swali. Okay. Swali langu linakujia hapa. Sawa. Hapa kwa mstari wa pili nasema kama uko na shaka, if you're in doubt 3 months and for those ndio hapa nataka kushikia Qur'an hapa inasema and also for those who have not menstruate. Wale ambao hawaja menstruate ni kina nani? Si mwalimu wa ndoa sasa kufundisha mambo ya ndoa. Hao ambao hawaja menstruate ni kina nani? Ulikuwa unauliza kuhusu eda. Yes. Jambo la kwanza, eda imegawanyika sehemu nyingi. Kuna eda ya kwanza ambayo tumeambiwa ya mwanamke ambaye umemuoa lakini hujamgusa akai eda, sawa? Yes. Ambayo tulikuwa tumesoma katika aya ile. Yes. Kuna mwanamke wa pili ambaye eda yake ni ya kufiwa. Hiyo bado atakuja kufika huko bado. Eda ya mwanamke ambaye amefiwa ni tofauti na hii eda ambayo imetajwa hapa. Ni eda ya mwanamke ambaye siku zake za hedhi zimekoma. Gani hiyo? Zimekoma, yani haoni siku zake. Ndio ikatajwa ni miezi 3. Miezi 3. Huyu ni yule ambaye haoni siku zake. Kwa sababu yule ambaye anaona siku zake huwa zinahesabiwa eda yake inakuwa ni hedhi 3. Ndio vizuri? Kwa hivyo eda ziko nyingi. Sasa wewe usije ukajiingiza huku. Huku ni bahari kubwa, huku utaweza huku. Okay. Mimi nilikuwa nataka kufocus. Ngoja kidogo mwalimu. Nilikuwa nataka kufocus kwa wale ambao hawaja menstruate yet. Sawa. Those who have not menstruate yet, hawajafikia umri wao wa kumenstruate. Sawa. Niko na tafsiri hapa, inasema hivi. Tafsiri gani ya nani? Ibn Kathir. Ibn Kathir gani? Tunataka kitabu. Hii tafsiri hii Qur'ani iko na tafsiri. Hapana, tunataka kitabu. Tunataka kitabu. Vitu nyingi zinaandikwa kwa mtandao ambazo zingine si za kweli. Kwa hivyo hatuwezi, ndio nakwambia fanya hivi, tuletee hard copy ya Ibn Kathir kama hii.
hard copy. Mko na hapa hard copy? Hatuna hard copy. Okay. Mambo ya mitandao. Niko na tafsiri hapa. Hapana, unajua kwa nini tunasema hivyo? Watu wengi wamejiingiza kwa mtandao, hata wengine si Waislamu, wameandika vitabu, wakajiita Waislamu, wakawa wanapotosha vitu nyingi. Sasa sisi tunajua maulama wetu tuko na mashaka, kuna mashaka wamesoma hizi vitu. Anakuambia hii ni wrong, huu ni wrong. Kwa hivyo kama huna hiyo, kama niko na tafsiri kama ni wrong, utasema hii sasa soma hiyo yako ya simu ya tusoma. Kama una hard copy lete. Leta hard copy. Hiyo sasa ni kama umeogopa. Sikuogopa, nimeogopa. Leta hard copy. Tuko hapa na kila siku tuko hapa na tukimbii. Kila siku tuko hapa tunakimbia. Kwani tunakimbia? Kila siku tuko hapa every day. Fanya hivi, ungesema hivi, kesho nitakuja na hard copy ya Ibn Kathir. Ukuje tuisome, hakuna shida. There's no problem. Hai mwalimu. Sina wasiwasi. Kwani unataka kuniambia hakuna tafsiri kwa mtandao ya Ibn Kathir? Unataka kuniambia hivyo sasa? Hata ukiingia msikitini pale, hatutumii hizi masimu. Hata kusoma tunatumia hizi vitabu si simu. Kama hata ningeacha Qurani basi kwa msikiti nikuja na tablet. Hiyo tablet. Mwalimu hata anyway, tusijinde huko. Wewe kama unaona wewe niambie hii haiko sawa ama hii iko sawa. Nani? Vile tumekuambia ni hivyo. Kama unaona si sawa, wewe lete kitabu. Kama unaona huwezi kuleta kitabu, nachukua swali lingine. Sawa, basi wacha mimi niachie hapo. Habari za simu. Unaachia hapo Haya, wacha nichukue swali lingine. Safi. Haya. Habari za simu. Nani huyo mwingine swali? Huyo mwingine nani? Si huyu hapa. Nani huyo? Huyu hapa na jamani. Ana karatasi kwanza ameandika mambo mengi. Njoo. Ameshafundishwa, ameshaongezwa swali lingine. Lete hiyo. Ongezwa swali lingine. Hiyo yote umeandikiwa hapo sasa leo lete yote hapa. Kweli? Lete yote. Kwa majina nani? Moja la kitabu kesho. Majina nani? Mimi Hasani. Wewe jina gani? Mimi ni Samuel. Samueli. Haya sawa. Samueli lete swali. Wewe ni Mkristo Muislamu? Mimi ni Mkristo. Kabisa. Okay. Sasa mimi tu nilikuwa nataka niwaulize katika dini yenu ya Kiislamu. Usisome kijikaratasi yangu. Kwani unataka kuipa mtihani yako? Lete habari. Hebu kwanza tuende sura ya ng'ombe. Sura ya ng'ombe, haya. Sura Bakara. Yaani Qurani iko na vituko, mara machini, mara sura ya ng'ombe. Yaani bado unasuka sana. Hiyo ni kitabu cha maajabu. Na ndio kitabu cha mwisho duniani, hakuna ingine inakuja baada ya hii. Hebu soma pale 74. 74 ngapi? 74 pole tumaliza, twende 75 na 76. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kisha nyoyo zenu zikawa ngumu baada ya hayo yote, hata zikawa kama mawe au ngumu zaidi. Kwani kuna mawe mengine yanayobubujika mito ndani yake, na kuna mengine yanayopasuka yakatoka maji ndani yake, na kuna mengine huanguka na kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi Mayahudi hamwadhiriki kwa lolote, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayowafanya. Mnamtumaini nyinyi Waislamu ya kwamba watakuamini hao Mayahudi, na hali baadhi yao walikuwa wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayabadili baada ya kuwa wameyafahamu na hali wanajua. Na wanapokutana na wale walioamini husema tumeamini kuwa kweli huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa haki katajwa katika vitabu vyetu. Na wanapokuwa peke yao, wao kwa wao husema mnawaambia Waislamu aliyokufungulieni Mwenyezi Mungu ili wapate kukuhojini mbele ya Mola wenu kwa aliyo katika vitabu vya Mola wenu vilivyo kwenu, wakuhojini kwa vitabu kinachotoka kwa Mola wenu. Hamna akili? Haya, unasikia Qur'ani inasema nyoyo ya Waislamu ni ngumu kama mawe. Ni ngumu kama rudia. Jameni, soma pale, ngoja kidogo. Kutoka aya 40 mpaka aya 90. Sikiliza. Kutoka aya 30 mpaka aya 97 walikuwa wanaambiwa Mayahudi, si ndio hii huku? Soma.
Huyo sasa alikupa nini? Ule alikupa. Hii kuandikiwa. Alafu tena wakamuka. Msio mnaandikiwa. Si mwandikiwa, twende. Na nilijua tu hata wakati ananiambia niache kufananisha. Anzia hapa ndio aelewe. Niache kufananisha notes. Twende. Kisha nyoyo zenu zikawa ngumu. Kuna watu wanaambiwa hapa nyoyo zao ni ngumu. Sasa akasema ni Waislamu. Sasa wacha tuone ni akina nani. Tuendelee. Baada ya hayo yote. Hata zikawa kama mawe au ngumu zaidi. Endelea. Kwani kuna mawe mengine yanayobubujika mito ndani yake. Kweli? Na kuna mengine yanayopasuka yakatoka maji ndani yake. Na kuna mengine huanguka kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Kabisa. Na nyinyi Mayahudi, kumbe wanaoambiwa ni watu gani? Hapa ndio umeenda kuambia Mayahudi. Hapa penye tunasema maliza hiyo haya. Maliza. Hapa ndio tunaelekea. Na nyinyi Wayahudi. Sikiza, ngoja wacha maliza. Sasa ndio tena wanawaambia after nyinyi kuwaambia nyinyi roho yenu. Hakuna bahari imeambiwa Waislamu. Nyinyi roho zenu ni kama wewe kuelewa hiyo haya ni ngumu sana. Soma hiyo, maliza hiyo Mayahudi. Umekataa hiyo. Twende turuke twende. Au sema ile kitu ambayo haiko haki. Sema haki. Hakuna bahari imesema Waislamu. Na kama imesema wameandikia nani? Ni Mayahudi ndio wanaambiwa. Tena kwani Wayahudi wanasoma Qur'an? Nini? Unaona kutoka hapa? Kutoka hapa. Sawa na? Kutoka hapa 40. 40 kwa. Unaona? Kutoka 40. Kuja huku. Sawa na? Mpaka aya 97. Mpaka aya 102 hapa. Inaongea Mayahudi tu. Ilikuwa inazungumzia kuhusu Mayahudi peke yao. Ndio Mungu anapea Muhammad habari yao. Sababu wako wanajua. Vile Musa wana wa Israeli walimuasi, vile walikataa kuchinja ng'ombe, Mungu akawa. Hapo hamtakubali. Twende. Ngoja kidogo wewe. Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nisikilize kwanza. Wacha mimi nikasome basi polepole. Kisha nyoyo zenu nani hawa ngumu? Nani hawa? Baada ya hayo yote nani hawa? Hata sikawa kama mawe au ngumu zaidi. Waislamu wako wapi? Kwani kuna mawe nyinyi mnaambiwa hivyo? Wako wapi? Wapi imeandikwa Waislamu? Wameandikwa wapi? Wapi imeandikwa Waislamu? Mayahudi wanatajwa kabisa kwa jina. Wapi imeandikwa? Ndio sasa wamesema na Wayahudi. Sasa Waislamu wako wapi? Waislamu wako wapi? Si ndio wanawaambia nyinyi wapi? Hamuna kitu. Huyu mtu akuandikia, huyu mtu huwa anakuchezea huyu. Haya, sawa. Twende kwa nyingine. Nani aliandika Qur'an? Haya, mpe. 80. 101. Nani? Nyinyi mwasungusha wasa. Usikonde. Bure. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali kabisa. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Malaika kaandika. Ndio inasema kitabu ile 2 sura ya ng'ombe 2 97. 97. Umeandikiwa leo? Si nimeandikiwa leo. Unajua sasa hii kwani hata ni mimi hii kitu lazima nikiandika ni ubaya. Twende soma. Ni vizuri atakiandikiwa. Ukiandikiwa ni mzuri hata ndio zaidi. At least elimu ipatikane. Leo Joshua amekupitia kwenye mashimo mengi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema anamfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril kabisa. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupenda kwake. Qur'ani inaosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake, na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini. Umesikia? Adui wa Jibril adui wa Jibril. Wapi imeandikwa hapa? Qur'ani yangu hata kwa simu tukafunga. Qur'ani ya simu tunasoma ile kitabu. Hatusomi simu. Kwani simu? Hata wewe nimekataza wewe mwingine. Hatusomi simu, tunasoma kitabu kiko hapa. Hatujui waandishi walioandika. Hatujui nani aliandika hiyo. Soma hii, tunataka kopi. Photocopy kopi kama hii. Mambo ya simu hiyo, hadi kopi ndio tunataka.
Hao waandishi wa kuandika unaona sasa hiyo, unaona ile unapotezwa. Yaani unaletoa story nyingine, unakuja kumbe Qur'ani sio vile inasema, wewe unasema kitu kingine. Hakuna sesemu. Rudia tena. Rudia tena. Jamani sikizeni. Mpaka 98. Soma ndio msikize. Sema. Anamfanyia ushinde Jibril. Ushinde. Kuna adui hapo. Anayemfanyia ushinde Jibril. Ushinde ni nini? Kushindana. Twende. Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza hapo, napelekea Mayahudi. Ngoja. Wewe unakimbia ndio tusielewe. Haya. Umewasikia? Sasa sikiliza. Mwenye anafanya ushinde. Sema. Na Jibril ndiye anafanya nini? Na kwetu ukiangalia Ufunuo Yohana. Ngoja, twende kwa Yohana. Wewe usikimbie kwa Yohana. Wewe mwalimu, ngoja kidogo. Ile Jibril ndiye anapikana na ngoja kidogo. Huyo Ibilisi tuko kwenye Qur'an. Wewe. Ile Ibilisi ndiye anapikana na Jibril. Ngoja kidogo. Ile Jibril ndio. Ngoja kidogo. Wewe. Ndio. Anamwadhirisha Qur'an. Tulia baba. Nauliza hivi, ngoja kidogo. Tunasoma Qur'ani na kuna ngoja kidogo. Usikukubali jamani. Hapa tutaenda huko. Unajua. Nataka utufunze na tufunze, sawa? Sawa, twende pole pole basi. Msikuwe na haraka. Usiende speed. Sasa haya imesomwa. Sawa. Soma maelezo yake hiyo haya. Sasa na usome maelezo yake. Soma maelezo hiyo haya. Sawa. Sikia maelezo yake ya hiyo haya. Twende pole. Mwalimu usiende mbio. Sikiza maelezo yake. Huyu alikuandikia leo amekosea sana. Kwani nitakuwa soft? Soma. Haya, ndio maana. Unasikia anasema anataka kuwa ngumu. Na ndio naona mawe inatajwa pale, watu wa vichwa ngumu. Mawe. Yani soma mwalimu, maelezo. Mayahudi. Sikia maelezo hiyo haya umetoa, maelezo yake sikia hiyo inaelezwa. Inasemaje? Mayahudi katika hila zao za kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huyu pia ni Myahudi pia. Walimuuliza Muhammad. Malaika gani anayekuletea wahai? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Akasemaje? Jibril. Wakasema. Wayahudi wakasema. No. Huyo ni adui yetu, hatumtaki. Kumbe waliosema ni adui ni akina nani? Sikia. Kumbe waliosema nani Jibril ni adui nani? Wewe Maliza maelezo. Sio na wasiwasi, usikonde. Hata piga picha tu. Piga picha tu uende kaangalie. Yenyewe hii. Umeenda si ni 297 hii maelezo. Nane iko wapi? 98 iko wapi? 98 si ndio yuko. Usiwe na kifua kama kaka. Usiwe na kifua leo. Sasa kwani wewe unafaa utoke huko kwenda huko. Wewe hii sio ile yenyu. Hii inatoka upande ya left inatoka left ikienda right. Pale penye tumekuwa. Hapana. Hii page ngapi? Tumetoka wapi? Pili iko wapi? Page ngapi hii? Unaulizwa hii ni page gani? 22. Na hii 23. Na hiyo nyingine ikakoaje 24. Sasa wewe bwana, wacha mambo yako bwana. Huyo hana swali. Huyo hana swali. Ameshaelewa. Ameshaelewa, hana swali leo. Haya sasa. Nani mwingine ako na swali? Jatelo hana swali. Waulize swali lingine. Nani mwingine ako na swali? Tukubaliane pale. Penye tulikuwa tunasoma. Huyo hana swali, Jatelo hana swali. Kuna mwingine ako na swali? Una swali baba? Uko naye moja? Sina andiko. Moja. Sina andiko. Yeye hiyo kidogo. Wanisikize hii kidogo. Hii kuna nyingine hapa kidogo. Njoo tu. Wanisikize hii kidogo. Swali yangu wanisikize moja. Nyinyi mwakataa. Utakuja kwa Muislamu. Kwanza wewe ukiwa Muislamu kwanza tunakupatia jina la Osama. Hii iliandikwa na nani? Weka kando kwanza. Hii si Qur'an. Ali, huyo nani na huyo hapo muongee hapo. Hapana someni. Hapana. Unaitwa nani kaka? Naitwa John. Naitwa John Mkristo. John. Okay. Haya, swali lako ni gani? Swali yangu ya kwanza imekuja wakati mumesema hii Biblia yenyu inasoma kutoka left ikienda right. Unajua mimi huo nimesoea kitabu nikisoma naanzia pande hii nikienda hivi.
Sasa hii yenyu inatoka pande hii ikienda. Sasa nyinyi mnaanzaga anti-clockwise. Sisi tunaanzaga clockwise. Sisi tunaanzaga mkono wa right, mkono wa kulia. Clockwise. Ndio naona Mwenyezi Mungu anasema mkono wa kulia, kulia. Nyinyi mnaendaga left, left. Alafu swali ya pili ningependa niulize. Hata Mayahudi wanaandikaga hivyo. Inaendaga hivyo. Right to left. Hiyo nayo haina shida, lakini tungekuwa tuna injili kama saa hii tukiweka, mkikuja hapa mtuhubirie tu injili, tuache hii mambo ya Yesu, kupingana mambo ya Yesu Muhammad, na tuhubiri tu neno la Mungu na tukue pamoja kama wale wana wa Mungu. Sisi iko vizuri, lakini sasa kwa bahati mbaya injili haiko, ndio maana tunakuja na Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio iko. Injili iko. Injili. Hata hii bado ni injili. Hata Qur'an. Hii si injili. Hii ni Qur'an, sio injili. Hii inaitwa Qur'an, sio injili. Ndio, unajua kwa nini nauliza? Kwa sababu sisi wa Kristo tukiweka kama ni crusade hapa, tunajuanga tu ni injili tunawachilia. Lakini injili ni kitabu. Ukiangalia hii yenyu, ngoja kidogo. Kama kupinga mtu. Ngoja kidogo. Sisi kutoka tukuja hapa tunasomaga hii kitabu cha Qur'ani, ndio kitabu chetu. Tunasomaga hii. Hii tunabeba kwa ajili yako. Kwa sababu watu wengi wale wanatuuliza maswali hapa, wanakataa, wanasema hata Qur'ani, wanakuuliza Biblia unayo? Unasikia Wakristo wenyewe. Na Wakristo wenyewe ndio wanaleta habari ya Yesu. Wewe hiyo unaiamini? Wewe unaamini hii Qur'ani? Wewe unaamini? Mimi naweza amini. Na asi unaweza, wewe unaamini hii? Uamini? Mimi naamini Qur'ani juu inaongea kuhusu mambo ya Mungu. Tamka shahada basi kama unaamini. Kama unaamini basi wewe ni Muislamu, mlango ya nyuma. Kama unaamini wewe ni Muislamu. Unajua kitu yenye inanena mambo ya Mungu, inafaa tuifuate na tuamini. Ngoja sasa tuone taratibu. Mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Wewe unafuata nani? Muhammad ama Yesu? Mimi nafuata Mungu aliye mbinguni na Yesu. Huyu Yesu ya kwanza ni Mungu. Sawa, hapo tumeelewana. Hapo hata haina shida. Nauliza hivi, Muhammad alikuwa Muislamu, sawa? Na Yesu alikuwa nani? Yesu. Alikuwa dini gani? Alikuwa dini yake ni gani? Ukiangalia vizuri kulingana na venye Biblia inaeleza, inakaribia mambo ya inakaribia aliingiana naye kidogo. Unasikia anasema ate Yesu kulingana na Biblia vile inakuja alikuwa ameingiliana na Waislamu kidogo. Lakini sasa kuingiliana na Waislamu si alikuwa Muislamu? Unajua na wewe unafanya nini katika Ukristo? Nauliza hivi, Ukristo ndio Yesu alituacha hapo. Alikuacha hapo? Hebu nimuulize Yesu. Wacha nimuulize Yesu. 4:14 Luka. Hata anasema Luka ameongea. Kwani wewe uamini Biblia? Naamini Biblia. Ikisema kitu utakubali? Nitakubali. Na ukikataa? Utakataa saa hii. Siwezi kataa. Saa hii tu? 4:14 Luka. Inasema mwalimu wangu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naam. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Naam. Akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu mahubiri yake na ibada zake ilikuwa inapatikana nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sinagogi mimi sijui ni nini, wewe unajua? Sinagogi si ni ile hekalu ya Bwana. Hekalu ya Bwana. Hekalu la Bwana. Walioandika Biblia ni Waislamu ama ni Wakristo? Wakristo. Wakiongozwa na Roho wa nani? Tunaitaka Roho Mtakatifu, lakini najua nikisema hivyo. Nauliza, wakiongozwa na Roho wa nani? Hapana, wakiongozwa na Roho. Nisikize wacha kutoroka. Hao waliandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakosea? Hawezi kosea. Fungua nyuma ya Biblia tuangalie neno sinagogi ni nini? Inasema msikiti. Si hata inasema, imeandikwa haijaandikwa. Wayahudi. Ni Waislamu waliandika ama ni Wakristo waliandika? Unajua hizi Biblia waliotafsiri Biblia ni Wakristo Waislamu. Sinagogi.
Nakuuliza hivi, waliotafsiri Biblia ni sisi Waislamu ama ni watu wenyu wa Kristo walitafsiri? Wakatafsiri wakasema ukiona neno sinagogi katika Biblia ujue ni nini? Hii neno sinagogi. Ule mwenye kutafsiri. Kwa hivyo hawa walikosea. Unataka kutuambia jioni ya leo waliotafsiri hii Biblia ya 1952 walikosea? Kama hawajakosea, unaamini hiyo maneno ama unakataa? Nitaamini juu Biblia imesema. Kwa hivyo kama umeamini, Yesu alikuwa anaenda wapi? Sinagogi. Ambaye ni nini? Msikiti. Na wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani? Sema tu sio na mdogo. Wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani? Unajua? Ndio nataka unijibu. Wanaoenda kanisani, ngoja kidogo. Wanaoenda kanisani ni watu wa dini gani? Sikia. Kanisa na msikiti, hizi vitu hakuna tofauti. Juu ni Mungu tunaenda. Iko na tofauti, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ulishawahi kumuona Mkristo? Wewe umeshaona Muislamu akienda kanisani? Hizi vitu yenye tunatenga hapa ati huyo ni Mkristo, huyo ni Mkatoliki, huyo ni Uislamu. Ni hapa duniani. Ulishawahi kumuona Mkristo Akienda anakuja msikitini? Bado. Na umeshaona Muislamu kanisani anaenda kuabudu huko? Bado. Kumbe ni vitu mbili ngapi? Tofauti. Sasa tumeambiwa huyu Yesu alikuwa anaenda wapi? Msikiti. Kama anaenda msikitini, dini yake ni gani? Mpe dini. Mwenye anaenda msikitini. Ni nani? Unajua maneno ya kwanza ya kujua hiyo, achana naye. Tunauliza huwa dini Yesu alikuwa anaenda msikitini. Anakuwa dini gani? Kama anaenda msikiti, kama Muislamu. Kumbe unajua. Wewe unafanya nini kanisani kaka? Kanisani. Naabudu Mungu. Na Yesu amesha kanyanga huko? Mungu huyu aliye mbinguni. Anapatikana kanisani? Mungu. Yesu alikwambia uende huko? Mungu. Yesu alikwambia uende kanisani? Kama Yesu hakukanyaga kanisani. Hebu fanya hivi. Uende kanisani, nani alikwambia uende? Mwalimu wangu, nauliza hivi. Unaweza kunipatia kitu moja Yesu alikuwa anafanya na wewe unafanya? Moja tu. Kwa vitendo. Hiyo nitafanya research. Utafanya research? Haya, sawa sawa. Haya, nani wewe mwingine akona swali hapo? Wewe mwenye kuongoa kuja. Swali yako una swali? Njoo. Wewe ngoja kwanza. Wewe ngoja kwanza, ni watu wengine niwaone wengine. Huyu. Nani mwingine? Njoo. Njoo. Njoo basi mdogo wako. Njoo ulize, hakuna unaogopa nini? Karibu. Hapa ni freedom, hapa kuna freedom ya kuuliza. Mambo ya Mungu haina vita, haina nini mambo dini. Njoo hapa. Ulize swali lako. Nani ukiwa hapa kabisa usikonde hapa. Hapo umefika. Tena wewe nimeona wewe ni handsome boy. Kijana mzuri kabisa. Tena ako kazi ako job, anatafuta riziki. Tunataka vijana kama hawa anatafuta riziki, anaizunguka huko akitafuta riziki. Mimi naitwa Hasani. Mimi Muislamu. Wewe unaitwaje kaka? Mimi naitwa Bukuru John. Bukuru John. Basi jina mzuri sana hiyo. Kutoka Kongo. Kabisa Kongole. Bandu ba Kongo. Mkongomani. Kongomani. Swali lako ni gani? Hii Bible yenye mnasoma hii Bible. Hii si Bible original. Si original. Hii ni fake. Hii Bible yenye mnasoma na yenye ndugu yenye ameonyesha ile yenye ndio iko original kuliko hii. Ili ujue Bible ni original. Unaikagua vipi? Mimi ni Mkristo. Hebu ikague. Kuona si kuhakikisha kwamba iko sawa. Haya, okay. Wewe uko nayo ile original? Mimi ninayo. Mimi nimefanya harusi. Nimefanya harusi nikapewa zawadi ya Bible. Umepewa zaidi ya Bible? Asante sana. Swali lako unataka kutuuliza ni gani? Sasa nataka niulize swali. Sasa soma hiyo yako. Sina saa hii, si tembeki na Bible. Na iwache kwa nyumba. Sababu ni original. Iwache kwa nyumba. Kwa sababu ni original ndio wataka. Sijasema hivyo. Sijasema Bible ni kitu mzuri sana, kusoma neno ni kitu mzuri. Lakini sasa shida ni moja. Hebu ngoja kidogo. Unajua hapa kuna Wakristo hapa. Wengi sana. Hebu naomba Mkristo mmoja angalie Biblia aseme kama ni ya kweli. Moja tu akuja angalie. Moja tu angalie. Nani unaweza angalia? Niangalia kwa niaba kama ni ya kweli. Angalia tu uone kama ni ya kweli. Sababu Waislamu waandiki Biblia. Hii tulipewa tu na watu wa Jehovah Witness. Wanakuja kuhubiria sisi kwa manyumba. Tuliletwa na Wakristo tu kwa manyumba zetu. Anasema hiyo sio original. Iko sawa? Swali. Iko sawa sasa? Haya. Umesikia Mkristo anasemaje?
Umekubali? Haya. Sasa chenye nataka niulize swali moja. Nipe haya. Aje sasa wakati wa Yesu amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Na nyinyi hamtaki kujua sisi kwa ajili tumesulubiwa na nyinyi hamtaki kujua kama Yesu amesulubiwa. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zenu. Kwa ajili ya dhambi zangu, si mtumiki. Dhambi zangu na dhambi zingine za mtu wa Mkristo. Wewe wakati Yesu ulikuwepo? Sikukuwepo. Sasa alikufia vipi sasa na wewe huko? Amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu. Tangu yani naweza sema kama Mungu wakati Mungu aliumba mtu. Wakati sasa aliumba mtu akaumba mwanaume na akaumba mwanamke. Wakati aliumba mwanamke na mwanaume, sasa mwanamke akaleta dhambi. Mwanamke alileta dhambi gani? Yesu. Ngoja kidogo. Mwanamke unasema mwanamke alileta dhambi. Mwanamke alienda sasa akadanganywa na shetani ati akuje akule hiyo matunda. Hiyo matunda sasa akakula mwanamke. Hiyo mwanamke sasa akakula wakati amekula kidogo akapea mzee. Na mbona wakati amekula. Sasa hiyo wakati Mungu alikuja akawatafuta akawakosa. Wakajipata kama wote kama hakuna mama nguo. Yaani Mungu anaweza tafuta viumbe vyake akose viumbe vyake. Wewe ulikuwa na matunda mangapi? Wewe ulikuwa na matunda mangapi? Kama mke wake alikula tunda akadanganywa na shetani. Wewe ili uwe na dhambi wewe, ulikuwa na matunda mangapi? Mwanamke alikula na mimi nikakula. Ili uwe na dhambi wewe. Wewe ulikula hiyo matunda wewe? Si tulikuwa kwa ajili ya dhambi za. Wewe ulikuwepo? Si unajua mimi ni mwanaume. Ndio ulikuwa. Nauliza hivi, si uko na watoto nyumbani? Wawili. Watoto siko naye? Unaonaje mtoto wako ameenda ameiba, wewe ukachukuliwa ukapeleka kwa kamiti, mtoto akaachwa nyumbani? Akapelekwa jela. Unaonaje mtoto wako ameenda ameiba, wewe badala mwashike mtoto mpeleke ndani, wakuja wakushika wewe wakapeleka ndani. Hapo kuna haki? Na siwezi penda kwa juu mtoto akishikwa. Kumbe kila mtu anapewa mzigo wake. Kwa juu mimi ni mzazi wake. Sio hivyo. Si wewe tunampenda sana. Si ameshaiba. Basi wacha yeye akae nyumbani na wewe uende kutafuta. Uende kamiti. Kufungwa jela. Uende jela kafungwe. Sina tafuta pesa ya kumlipia mahali amefungwa alafu atoke. Kwa nini mlipie na yeye ndio amefanya dhambi? Kwa juu mimi ni mzazi wake. Umlipie mtoto. Si ndio? Sasa amesema hivi, Yesu alikufa amembebea dhambi zake. Wacha nimuulize Yesu. Je, Yesu ulibeba dhambi za ndugu yangu John? 8:21 Yohana. Naona 21 Yohana kwa ajili. Usimsingizie Yesu. Yesu anajua kuongea mwenyewe. Inasema basi akawaambia tena. Mimi naondoka. Nanyi mtanitafuta. Nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Kumbe Yesu anaambia kila mtu atakufa kwa dhambi ya? Kwa juu ya dhambi zangu. Kwa hivyo utakufa kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine? Si mimi peke yangu nikifanya makosa. Na sasa kwa nini bwana unasema tena umebebewa? Si ni Mungu amesulubiwa kwa juu yangu. Si ni Mungu amesulubiwa kwa juu ya makosa yangu. Mungu ndiye amesulubiwa. Mimi sina makosa. Sasa makosa ya Mungu si ya Mungu ni ya Yesu. Yalikuwa makosa. Yaani wewe ngoja kidogo. Unajua unanichanganya. Ngoja kidogo unanichanganya. Yaani wewe uende utafute msichana, umtongoze wewe, uende naye kwa lodging wewe, mfanye usherati huko ndani. Yaani wewe baadaye uandikiwe dhambi aandikiwe Yesu. Sasa mzee. Ukimwi apata Yesu. Na ukimwi akiwa na ukimwi baadaye atapata Yesu. Hapo ndo nimeelewa. Haya basi nikichukua msichana wako siwezi toa mahari. Nikichukua msichana wako siwezi toa mahari. Hatuongei mambo ya mahari. Tunasema hivi, watu wengi wanachukua wasichana wenyewe, wanaenda wanazini na wale wasichana, wanawapatia ukimwi. Sasa hawa watu, hiyo dhambi iandikiwe Yesu. Ni mambo ya duniani. Ndio, hiyo dhambi ni ya nani wamefanya? Tunasema Yesu alibeba kila kitu. Yesu alikuwa duniani tu au? Kakangu ndio huyo. Huyo. Ameelewa. Ameshaelewa. Nani mwingine swali ya mwisho? Moja tu. Wewe ni mtoto. Tena wewe dada. Achukuaje watoto wadogo? Bibi yako naandaa. Nani mwingine ako na swali? Swali la mwisho? Mimi ndio. Hapana, wewe tulia, wewe yako tumemaliza. Tunaenda kusali, wewe tulia wewe. Swali nataka mwingine aulize, sio wewe. Hapana, hiyo ni kesho. Hiyo tunaweka stage kesho. Nani mwingine yako na swali?
Kuna mwingine ako na swali? Hakuna mwingine? Ni mimi nimejitokeza. Bana wewe ni kesho. Swali ya kesho. Hakuna mwingine? Kuna mwingine ako na swali? Wewe tulikuwa na yeye rafiki yetu. Bana. Kesho. Haya, wahadha, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kesho jioni. Sasa tumefunga tunaenda msikitini.